Mvutano wa ulipaji ushuru kati ya kampuni ya Keroche Breweries na KRA ulianza zaidi ya muongo mmoja sasa. Keroche inatuhumiwa kukwepa kulipa ushuru, ila wakati huu KRA imemuamulia. On 7th December 2022, KRA closed the camp factory and further issued agency notices to that 6 banks in Kenya. This completely collapsed all our business operations, since we could not neither produce, sell, nor access any financing for many of the banks to assist in settling. KRA inadai Keroche shilingi milioni 322 ushuru wa tangu Februari mwaka jana. KRA ilifunga kampuni hiyo Naivasha ikiwa na zaidi ya lita milioni 2 za mvinyo wenye thamani ya shilingi milioni 512. This has drained all our resources, and unfortunately, if nothing is done in the next 7 days, we'll be forced to drain down all the beer and lay down the 250 direct employees. Tabitha Karanja sasa anamuomba Rais Uhuru Kenyatta awe mpatanishi kati yake na mamlaka ya KRA. Tabitha anataka kikao cha makubaliano ya jinsi kiwanda chake kitafunguliwa na uratibu wa jinsi ushuru utakavyolipwa, ili kuzuia hasara na kulinda ajira ya mamia ya wananchi wanaoitegemea kampuni ya Keroche. David Kagina, K24, saa 1.